Habari, karibu sana kwenye YouTube channel yetu. Mimi naitwa Amina Ramadhani Haigai, japo watu wengi wananiita Mrs. Finance. Leo ikiwa ni siku ya wanawake, napenda niwatakie heri wanawake wote duniani na nawaambia Happy Women's Day. It's your day, naomba muenjoy, naomba mjithamini, naomba muendelee kujikubali na kuendelea kujisherehekea kwamba nyinyi ni wanawake, kwa sababu mnafanya mambo makubwa sana katika nchi hii. Na sio nchi hii tu, katika dunia. Wanawake wanafanya vitu vingi vizuri, wanazibeba familia, wanafanya kazi vizuri maofisini. Yani wanawake mkopoa, naomba Mungu awabariki, muendelee hivyo hivyo, msikate tamaa, japo kuna vingi vinakatisha tamaa, lakini msikate tamaa. Mfocus mbele na muangalie ni nini mmejiwekea malengo na vipi mtaenda kuyatimiza bila kujali vikwazo ambavyo tunakutana navyo. Asa leo, ikiwa ni siku ya wanawake, nilisema tupige story kidogo kwa kweli. Yani haitakuwa somo, lakini itakuwa kama story. Ila ndani ya story, kuna somo. Kuna kitu kinaitwa network. Network. Yani hakuna mtaji mkubwa na mtaji msingi sana kama mtaji wa network. Network ni wale watu wa karibu ambao upo nao na kupitia wao unaweza ukafikia ndoto zako nyingi sana. Unaweza ukafika sehemu mbali ambazo wewe unataka kufika. Kitakacho kufikisha ni idadi ya watu unaowafahamu na mahusiano ambayo unayo kati yako wewe na hao watu. Sasa network unaitengeneza vipi? Kwa sababu haiji tu. Unajua haiji, yani network haiji tu kwamba ikaamua kuja, hapana. Ni wewe inabidi kwa kukusudia, kwa makusudi kabisa, unaamua kwamba mimi ninakwenda kutengeneza network. Ambao wazungu wanasema ni social capital. Yani ule ni mtaji wako wa kijamii. Kwa hiyo sasa mimi nataka kukuonyesha njia kama nne tu ambazo, au mifano kama minne ambayo mimi ninayo ya jinsi ambavyo nilitengeneza networks. Ambazo hizi networks mpaka leo zipo na zinaendelea kunisaidia. Mfano wa kwanza, kuna kipindi nadhani ilikuwa mwaka 2017. Nilikuwa bado nasoma masomo ya CPA. Na nilipokuwa nasomea, nilikuwa nasomea pale karibu na UD kwenye ile geti la huku karibu na Ubungo. Pale panaitwa chuo cha maji. Nilikuwa nasoma CPA na review zangu nilikuwa nazifanyia pale chuo cha maji. Siku hiyo nakumbuka ilikuwa ni weekend. Tuko darasani. Tunasoma. Tulikuwa tunasoma financial accounting. Mwalimu alikuja kutufanyia maswali hicho kipindi. Kwa hiyo mimi darasani huwa napenda kukaa mbele kabisa. Yaani huaga siogopi kukaa, mwalimu hapa, mimi nakaa hapa. Kwa hiyo nikaa nimekaa mbele kabisa ya darasa. Then nikaa nimekaa na wenzangu kama wanne hivi. Lakini nilikuwa nimekaa mimi, anayenifuatia ni mdada. Sasa sitaki kutumia jina lake. Sio tuseme anaitwa nani. Tutunge dada anaitwa Fatuma. Nilikuwa nimekaa mimi na Fatuma. Sasa nilikuwa nimekaa na Fatuma pale, mwalimu yuko busy. Unajua uhasibu lazima mwalimu achore kama ile financial reporting, achore balance sheet, achore income statement, awe anakazia point. Kwa hiyo mwalimu yuko busy anajaribu pale kutusovia swali. Huyu rafiki yangu ambaye nilikuwa nimekaa naye, hakuwa rafiki yangu sana, ni mtu ambaye nilikuwa namuonaga tu darasani na tumekaa siku yote pamoja, naona anahesabu hela. Yaani mwalimu yuko busy, yuko busy anahesabu hela, alafu kama anapokea simu, anamuuliza mtu, "Umefika? Uko wapi?" Anatoka, yaani kama alikuwa anaongea na mtu. Nikaona hizo hela anazozihesabu sio hela ndogo. Milioni au milioni 1.5 mpaka milioni 2. Kwa hiyo anyway, nikamwangalia akahesabu, nadhani yule mtu aliyekuwa anakuja kuchukua hizo hela alikuwa ameshafika. Kwa hiyo nikaona baadaye amesema naomba mnipishe nitoke, tukampisha, akatoka akaenda nje. Ni kama akaenda akampa alafu akarudi darasani. Kwa hiyo mimi nikawa interested, ikabidi nimuulize baada ya kipindi. Nikaambia samani, kwani unafanya kazi wapi? Ni mbona kama unahesabu hela na nini? Uniambie bwana, na mimi nataka nikope. Nikawa kama namtania. Akaniambia no, mimi nafanya kazi kwenye NGO lakini on the part time nina kampuni ya kukopesha. Unaona eh? Nikamwambia okay, basi sawa. Mimi naitwa Amina, wewe unaitwa nani? Sio paka tuka
tukaongea, tukabashana mpaka namba za simu. Na baada ya hapo tukainteract sana kwa sababu wote tulikuwa tunasoma CPA. Na kutokana na tulivyokuwa tumeongea hiyo siku, nikaja nikagundua kwamba tunakaa sehemu ambazo zipo karibu. Kwa hiyo ikawa nikitoka shule nampa lifti mpaka nyumbani. Either nampeleka mpaka nyumbani kwake au namshusha mahali ambako ni karibu na yeye kwenda wapi? Kwenda nyumbani kwake. Kwa hiyo kutoka hapo uhusiano ukajengwa kupeana lifti na nini, darasani tunasalimiana. Kwa hiyo kutoka hapo sasa ikawa na mimi nikipata shida ya pesa. So unajua unaweza kaamka tu siku moja asubuhi limetokea jambo ambalo hata hujui limetoka wapi. Linakuhitaji kama 800,000,000. Wewe ukiangalia kwa kipindi hiyo ile ulikopona ni ndogo haifiki. Basi mimi nilikuwa napiga tu simu. Fulani mimi nina shida. Naomba nikopeshe 800,000. Yaani kutokana na mahusiano mazuri ambayo niliyajenga wakati tuko kule kuanzia shule, mimi sijazi form wala sijui siambiwi barua ya serikali za mitaa wala siambiwi sijui leta nini, hamna kadi ya gari. Ananiambia tu shilingi ngapi unataka. Namwambia nikutumie kwenye namba ipi. Namwambia mzigo unaingia na nakuwa mwaminifu sasa. Mzigo ukishaingia najitahidi, baada ya muda nilioahidi naenda kulipa deni. Lakini je, hiyo siku darasani inawezekana sio mimi peke yangu nilimuona anahesabu hela. Inawezekana na mtu mwingine, lakini waliamua kupotezea. Ila mimi niliamua kumsalimia makusudi kabisa na nikaamua kumuuliza kwamba unafanya nini? Huwa unakopesha? Na kutokana na hiyo kuuliza, mimi nimetengeneza network ambayo hata sasa nikapata emergency iwe ni 500,000, 1,500,000, naweza kumtafuta nikamuomba mkopo bila na usumbufu. Yani hamna kujaza fomu nyingi, hamna garantia, hamna shahidi, hamna nini. Kwa hiyo najaza napata mkopo wangu. Hiyo mimi naichukulia kama ni network. Na ni network nzuri kwa sababu huwa inanikwamua katika siku ambazo nakuwa na huo uhitaji. Lakini tena network nyingine umo darasani wakati nasoma. Kwa sababu hizi network hauwezi kuzitengeneza mbali na pale ambako upo mara nyingi. Either utatengeneza hizo network kazini au kama ni kazi ambayo mnakutana na wateja. Hao wateja ambao unawahudumia. Ukiwahudumia vizuri, wengine ni mabosi sehemu zingine. Wengine ni watu na makampuni yao. Unaweza ukashangaa unapata connection ya sehemu nyingine, lakini ilianzia kwenye sehemu yako ya kazi. Kwa hiyo kwa kipindi kile nilikuwa nasoma sana CPA, kwa hiyo watu wengi pia nilikuwa nakutana nao wa kutoka sehemu tofauti tofauti ni watu ambao na wenyewe wanasoma CPA. Kwa hiyo kuna mdada naye darasani hivyo hivyo, siku ya kwanza kabisa tumeingia darasani, tulikaa pamoja. Nikaona mdada mpole, mstaarabu, nikamsalimia. Unajua hakuna nguvu kubwa kama nguvu ya salamu. Usisubiri mtu akuanze wewe. Wewe anza hata wewe, mwambie tu habari, unaendeleaje mambo. Unaweza kushangaa hiyo kusalimia tu imevunja beria nyingi sana na amefunguka na mkafahamiana zaidi na zaidi. Kwa hiyo tulikaa pamoja huyo dada, nikamsalimia siku ya kwanza darasani, tukaongea. Wakati wa kuondoka akaniuliza naelekea wapi. Nikamwambia. Naye kwa bahati nzuri alikuwa anakaa karibu na maeneo ninayokaa. Kwa hiyo nikampa lifti. Nikampa lifti tukawa tunakuja pamoja. Kila tutakapokuwa na kipindi tunakuja pamoja. Katika hiyo kuwa tunakwenda pamoja kila jioni, tukawa marafiki na marafiki. Na mkaja nikagundua ni mhasibu wa hospitali. Anafanya kazi hospitali fulani. Ni mhasibu wao. Basi kutoka hapo mimi nilipojua nikiwa nina shida ya kumuona daktari. Mpaka leo ninampigia tu simu, fulani mna daktari wa wanawake au leo daktari wa watoto yupo? Ananiambia yupo daktari wa watoto, yupo, ataingia saa 3. Namwambia basi watoto wangu wanaumwa, kwa sababu paka anawafahamu. Anasema oh, wanataka kumuona daktari wa watoto. Ndio wangapi? Maana mimi na watoto wengi. Anamwambia da ni mmoja au ni wawili. Ananifanyia booking, atanipa namba nzuri, yani kiasi kwamba mimi nikifika sina cha kupanga foleni refu. Unakuta amenishikia namba moja au namba mbili. Au kuna siku nyingine mama yangu alikuwa anaumwa, kwa hiyo nikamconnect naye. Mimi nilikuwa busy kwenye majukumu sehemu nyingine, yeye ndo alimpokea mama, akamsaidia kuingia kwa daktari, akamhudumia. Mimi nimekuja baadaye nimekuta mama ameshapata karibia 70% ya matibabu ambayo alikuwa anatakiwa kupata. Na hiyo yote imetokana kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutengeneza network. Yaani wewe cha msingi kuwa friendly. Wanasema kuwa na attitude ya kirafiki. Be a person who is friendly. Yaani ukimwona mtu smile, msalimie. Huwezi kujua your smile can make you land
the next 100 million deal. Huwezi kujua. Kwa sababu pesa zetu au connections zetu ziko na watu wengine. Kwa ni mpaka si tujiposition kuconnect na watu wengine ndo mambo yatafunguka. Lakini ukiwa ni mtu mkimya, mtu upendi kucheka na watu, upendi kuongea na watu, kusema kweli utachelewa. Mimi sasa hivi mambo ya hospitali, daktari wa watoto, daktari wa kina, wanawake, sijui nataka kumwona daktari wa ngozi, sijui macho, unataka kumwona, yani ni kupiga tu simu fulani. Leo dokta fulani yupo, naambiwa hayupo leo, yupo kesho. Nataka kumuona, ndio, basi nimekuregister. Nimemaliza. Kwa hiyo nashukuru sana kwa ajili ya msaada wa huyo dada. Yaani narahisisha mambo mengi na naokoa sana muda. Lakini pia kuna huko kwa shule, kuna kaka mwingine na yeye nilikutana naye shuleni. Kipindi kile ndo bado nimeanzaanza sana CPA. Nimekutana naye tumefahamiana darasani, alikuwa ni kaka anapenda kuongea kuliko mimi. Huwa anajiona kama mimi ndo mtu ninayependa sana kuongea. Lakini ni mchangamfu, anaongea sana. Tukawa marafiki kweli kweli. Sasa yeye aliajiriwa kwenye kampuni ya law firm. Na mara walikuwa na mhasibu, lakini kuna kipindi mhasibu wao ni kama alikuwa hatimizi majukumu yake ipasavyo. Kwa hiyo ile kaka akawa nafikiria, siku moja akanipigia. Akaniambia tunapata sana shida ya masuala fulani ya kiuhasibu. Afu mhasibu wetu tunaona ana hili na hili na hii. Unaonaje labda kama ukija umonane na bosi wangu afu tujue utakuwa unatusaidia nini, utakuwa unatushauri? Nikaambia haina shida. Akaenda akanikutanisha na bosi wake, ona wa hiyo firm ya lawyers, hiyo law company. Akanikutanisha na bosi wake tena. Kumbuka on the first day bosi akasema, ah, tumeongea sana, twendeni lunch. Akatupeleka mpaka lunch Masaki, tukakaa tukaongea, na kutoka pale nikawa nawasaidia pale wanapokwama, pale wanapohitaji kupata ushauri, wananiambia tu tushauri hapa tufanye nini. Hapa uhasibu umeenda hivi, unahisi ni sawa? Hizi ndo receipt, tufanyaje? Kwa hiyo nimekuwa nikiwashauri, na sio unajua after ukimshauri mtu unapewa hela ya kushauri. Kwa hiyo unapata at least hela ya mafuta hapa na pale. Je, nisingekuwa nimeongea naye vizuri darasani? Je, angenisalimia nikanyamaza au nikaonyesha attitude kwamba mimi siko, sina urafiki, sio mtu friendly? Je, ningeweza kupata hiyo deal? Nisingeweza kuipata. Kwa hiyo nawashauri sana wanawake wenzangu kwamba kuna nguvu sana katika kunetwork, kuna nguvu sana katika kuwa na attitude ambaye ni ya kirafiki. Be a friendly person as long as utajiwekea mipaka kwamba huyu ndio nazoeana naye au najenga naye urafiki, lakini boundaries ndo hizi hapa. Hapa sitavuka, lakini hapa mpaka hapa nitakuja. Na tayari ukiwa na hiyo, hata mtu akija kuwa rafiki yako au ukienda kumapproach mtu kwa ajili ya kutaka kuconnect hapa na pale, tayari kwa sababu una misingi yako, itakuwa rahisi kuweza, hata kama huyu mtu atakuwa na vitu vingine anavitaka kwako, we utaweza kuwa umeshaweka boundary na hautamkubalia kwa sababu unajua unataka nini. Kuna nguvu sana kubwa kwenye kunetwork, kuna nguvu kubwa kwenye kuongea na watu, kuna nguvu kubwa kwenye kufahamiana na watu. Na kwa sababu tuko katika harakati za kutafuta mafanikio, huwezi kujua. Siku moja unaweza kupeleka tenda mahali, kuna mtu unamfahamu akakushauri vitu kadhaa ukafanya na ukapata hiyo tenda. Tusidharau ile kutengeneza urafiki, ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo tunaposherehekea siku ya wanawake, make sure unajiwekea kwamba hata kwa mwezi mimi nitatengeneza connection 3 mpya kila mwezi. Na si connection tu, connection na watu wenye hadhi, watu ambao wanaeleweka, mna malengo sawa. Sio connections za kwenda kwenye mambo mengine, labda sijui nini, umbea nini. Hapana, kama mwanamke hayo sio malengo mazuri. Ni malengo yenye manufaa kwako na yatakayo kusogeza mbele. Sijui mara ya mwisho wewe umeconnect na mtu, mliconnect vipi? Je, ni tabia yako kumake connections au wewe ni mtu ambao uko ni mkimya sana, huongei na watu? Nitashukuru kupata mawazo yako kwenye section hapo chini ya comment, utuambie na uendelee kubaki na sisi. Tafadhali usahau kusubscribe na kulike na kucomment na kushare na marafiki zako hii content kama umeipenda, ili tuendelee kubaki pamoja na kuelimishana na kupeana story kwenye story time. Asante na uendelee kubaki na sisi. Bye.